Nami. Ni one man army. Oh, yeah, one man army. Unaona tata nimezoa relax. Yes, yes, yes. Amazing. Karibuni tena, you're still hanging out with Miriam and DJ Nix. And this is JC Sako Show. Mm-hmm. Tumefika ile time when you get to meet the artist pale kwa new segment. You know, new music segment. Yes. Yes, ndio. Yeah, so hii ni ngoma moja imetoka this week kati ya zile zingine. But kuna we have not finished that playlist. Oh yes, exactly. We'll continue. So, anyway, kuna tuambia hiyo msanii. Huu msanii, so wacha nisitaje jina kwanza sababu atajitambulisha. Asante sana. Unapata ngoma zimetoka mingi this week, lakini kuna pia venye tunasemanga we do exclusive interviews. Yes. Sababu huu msanii ni ngoma, atatumia ni ngoma yake ya kwanza, lakini ni msanii ambaye amechipuka. Amechipuka. Kabisa. Hii Kiswahili kuna vile inani hepa. Hey, okay, ukiongea Kiswahili wewe una translate na English. Msanii anayechipuka? Guys, hiyo nini? Wacha wasewa nijibu. Chipuka, what is it? Kuchipuka. Okay, kuchipuka. Ni ule. Unachoma, unachoma. Rising star. Yeah? Rising star. Yes, exactly. Yes, yes. Na ninaona amefika hapa. Mm. Yes. Hey, lakini vile leo ametubalia green. Ni kama alipata memo. Yeah, ni memo ya... Yeah, yeah. 159. 40 seconds. Hey, looking all good. Karibu sana, Peter. Karibu sana. Asante sana. Wazeni, nini uliamua kutubalia hivi kwanza, ni tunaenda marathon ama kuna marathon hapa Nairobi na tujui. Ni venye tu yani napenda tu kuvaa. Unapenda kuvaa hivyo? Anapenda tu kuwa smart. Wasanii. Anyway, karibu. Juzi nilisikia ukiambiwa unakaa smart, unasema ni sabuni nilibadilisha. Sabuni inaosha nguo ama inaosha mwili? Inaosha kila kitu kama damu ya Yesu. Hey, ni sawa. Amen. I accept that quote or whatever that is you are trying to, yes, to instill in me. Otherwise, Peter Kenyon. Yes. For those guys who are watching you for the very first time and they do not know you, to pay introduction even. Kwa majina ni Peter Kenya. Mimi ni msanii. Mimi ni student. Naam, wow. Okay. I think imetosha. Kanisa mwenzangu. Nenda kanisa gani? Tuniwe. Unimemba wenu. Ni memba? Maybe niliona kitu kama hiyo. Ah, watch. Let him clarify. Okay. Mimi wenda sita Mdika Road. Ai. How comes? Okay. Anyway, ni sawa. Wani venye unakuwa kwa Sunday school. Nafanga Sunday school. Sasa sioni wa shirika, wa youth. Ni sawa. Yes, Peter, karibu sana. Asante sana. Ulianza kuimba lini? Okay, nilianza kuimba tu nikiwa form 1. Kwa present worship ya shule. Then ngoma yangu ya kwanza niliandika nikiwa form 3. Wow. Ukai release? Ukaitoa video ama? Yeah, nilitoa after form 4, 2017. Unaitwaje hiyo song? Moto. Moto. Yeah. Oh, iko YouTube. Yeah, iko YouTube. Okay, that is nice. No, professionally sasa tuseme ulianza kuimba after high school. Yeah. Na kwa sasa hivi unatuambia uko shule wapi? Niko Park University. Oh, uko university. Yeah. Hey, how is it juggling between music na shule? Cause najua kama assignments pale na makats. Manze. So you cut one, cut two. Yeah, manze. Okay, music kwangu ni passion. But most of the time na spend kwa my studies. But music ni passion kabisa. Nikituwezi nitoka hata nifanye nini. Yeah. Na sasa okay. Vanyo umeingia kwa music ministry na industry. Unaweza sema before uingie kuna wale wase maybe walikuwa na kuinspire, unasema saa by next year. So unajua msia kiwa from fana sama. Yeah. Next year nikimaliza naenda kufanya mziki. Sababu naonanga mtu kama huyo akifanya kitu fiti. Alafu pia unaweza sema watu wenye sasa after umetoka walikushikilia kitu kaya. Yeah, venye nilimaliza form 4. Msani wa kwanza kuona kwa TV alikuwa msani anaitwa Bensi. Yes. Then tulisumbuana. Kiaje. Okay, naenda IG, naenda FB na inbox. Naona like wasani wakubwa wakubwa ukiwa inbox. Wanadhani tu ni wale watu sumbua tu. So, but siku fa moyo. Nilingangana na yeye mpaka at last ndo alinita studio. Ndo akanifanyia hiyo song ya kwanza inaitwa Moto. Wow. Then from there tukakuwa more close. Hadi wa leo. Awesome. Like amekuwa tu akini support kabisa kabisa. Oh. Unajua nilisikiza hii song inaitwa Rizzo yake ya Peter. Nikasema wow, okay. Hii muziki kidogo kidogo ina sound kama
ina sound song beat zenye najua za oh kama za Benz kama za sikutaka kusema hivyo ni wewe umesema ina sound kama Benz so reason why that's the reason oh wrong. Pia song so unajua the reason is the reason why unaweza tu categorize aje hizo song yako hizi songs zako hizi beats zako Okay, Sami hata sijui nita categorize aje but nasikianga kuna kuanga na upbeat kuna worship kuna raga kuna dancehall kuna dancehall yeah si raga si dancehall lakini iko tu hapo iko tu somewhere si worship that's nice mimi chipukizi kwa music sijajua vitu mingi sana na sasa about the song reason your inspiration behind the song what is the reason for you writing this the reason yes okay first so what simi niliandika tuambie sasa tell us about that tuambie. Okay, nilikuja na idea nikamwambia Ben, Bensi, bro naomba niandikie song fulani. Then akaniambia what's your idea about? Unataka song inakaaje? Then nilimwambia nataka song about reason. Then venye tu nilimwambia reason, akaniambia hii ni right sana. Jani kushua. Wow. After some time ndo sali come up na hiyo song. Then mimi nikakuja tena nikairecord. Okay. Yeah. Ndio maana unasema ina sound Bensi. Ina sound Bensi kidogo. So wenye wako wanajua Bensi yako pale anaandika songs. He's a writer. Yeah, he's a writer. Recording artist. He's a performing artist PA. Producer. Hizo title naweza taka. Unajua mimi nabaki ni tu DJ Nix. DJ Nix ni DJ. Inaishia hapo. Nitakuwa musician. Nataka kuwa musician very soon. Actor. I know I believe I can act. Unaona venye yeye alisema anataka kushika mtu pia mimi natafuta actor mmoja hata kama ni DJ. Venye tunasema hata kama ni DJ shit. Atakuwa DJ actor. Sawa sawa. Yes, thank you. Wacha big up wase. Walimshika mkono pale kwa camera 4. Big up wase. Na big up kwanza my parents. Yeah, Florence Mwania, Jackson Mulandi mnani support sana. Pia my brothers. Pia siezi sahau shule yetu Park University. Yeah. Wamekuwa supportive sana kabisa kwa hii talent yangu. Bensi, manze thanks, we ni msewa maana sana kwa angu. CEO, thanks kabisa. Wow. Then pia team Peter Kenya, thanks so much, wamekuwa pia supportive kabisa. Wow. Then kila mse yote pia mwenye uni support, God bless, thank you sana. Yes, God bless the entire team. Na watu wanapata aje muziki yako, naweza tuambia pia YouTube na vile tunaweza kupata social media. Yeah, ukiingia YouTube, ukiandika tu Peter Kenya, utapata muziki wangu pale. Social media, Instagram, unanipata kama @PeterKenya again. Then Twitter, Peter Kenya @PeterKenyaLax. Then FB utanipata kama Peter Kenya. Wow. Yeah. Thank you so much, Peter Kenya, again, for making time to come to this Zako. Thank you, man. So, sabu, tuko hapa hivi manze kudrop hii song inaitwa Reason, and wenye tu tunasemanga. If you're there and you're watching, and the song will bless you today, enda pale YouTube, what you need to do, wacha isikuwe baraka kwako peke yako. Yes, wacha isambaye, share, and of course support. Niko shua, reception imekuwa poa, so far? Yeah, iko poa. Na tunazidi hivyo. So, wacha tuachie wakiperform your song. The reason. The reason. Yes. So, let's go.